kaunti ya Mombasa ilisherekea siku ya kina mama tofauti. Gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho alielekea katika jela ya Shimo la Tewa walikoshinda na wafungwa pamoja na kuwapa huduma za matibabu za bure na hata milo. Na pia tumeona kweli wameza kuadhimisha siku ya wanawake siku ya leo. Tumefurahi na tungeomba si leo tu. Yaani wazidi kujaga kama hivi. Joho aliwaahidi wafungwa hao kuwa watoto wao wote watasomeshwa bure na maisha yao kuwa sawa. Saida Swale, KTN, leo Jumapili.